Tukiendelea, kaimu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli amehukumiwa kifungo cha miezi 6 jela kwa kosa la kudharau la mahakama. Jaji Lawrence Mugambe akitoa uamuzi huo Ijumaa baada ya mkuu wa polisi kukosa kuheshimu wito wa mahakama mara 7 mfululizo. Jaji Mugambe aliagiza Masengeli ajitokeze kwa kamishna jenerali wa magereza ili kuhakikisha anajitoa katika gereza ili kuanza kutumikia kifungo chake. Kwa kushindwa kujiwasilisha kwa kamishna jenerali wa magereza, mahakama iliamuru kuwa waziri wa masuala ya ndani atekeleze agizo hilo. Masengeli alikuwa ameitwa na mahakama ili kueleza waliko Jamil Longton na kakake Aslam Longton na mwanaharakati Bob Njage ambao walidaiwa kutekwa nyara na watu wanaoaminika kuwa maafisa wa polisi mnamo Agosti 19 mwaka huu wakati wa maandamano ya Gen Z dhidi ya serikali. IG wa polisi hata hivyo kwa kuelezea na kwa ukali alipuuza wito wote 7 uliopelekea dhidi yake kupelekea Jaji Mugambe kumtia hatiani kwa kudharau mahakama. Gilbert Masengeli is sentenced to 6 months imprisonment. Mr. Masengeli is ordered to submit himself to the Commissioner General of Kenya Prisons to ensure that he is to be committed to a prison facility to commence serving sentence of the imprisonment imposed. In the event that he does not submit himself to the Commissioner General of Prison Service as ordered, the Cabinet Secretary for the National Interior must take all steps that are necessary and permissible in law to ensure Mr. Gilbert Masengeli is committed to prison to commence serving the sentence imposed on him. The court nevertheless finds it desirable to impose this sentence as a coercive order as opposed to a punitive order. In that regard, Mr. Masengeli may avoid serving this sentence, and therefore, in that regard, the court shall suspend this sentence for 7 days only.